say one man, one mic. I mean Diamond Platnumz and the mic. It's been 10 years now since I started my music professionally. Na katika miaka kumi, nimepitia vitu vingi, nimefanya vingi. Nimekosea, nimepatia. Ila tamu ya yote, nimejifunza vingi. Na nafikiri ni muda sahihi sasa wa kushare the whole experience with my beloved fans. Wasafi. Nataka napomaliza show, shabiki yangu akirudi nyumbani aseme hajakosea kabisa kumshabikia Diamondplatnumz. That's all I need.